Who? From beginning? No. I mean, the food is perfect. It's bad manners. Wow. It's bad manners to test when you are cooking. Because the food might be small. Test. No, I never. I tested the soup five times. My favorite. No, Coca-Cola. Hey! Si ungoje. Mkono ni chafu. Tulia. Mkono ni chafu ambo. Nikwambia uchafu iko si. Na karibu sana to my YouTube channel manze, kama uja subscribe please consider subscribing because a lot more is coming. Kama kawaida ukiona tupo maeneo haya, tuko maeneo ya Kibera, isipokuwa mmoja wetu hapo askii chenye nasema, lakini ni sawa tu. I've just said you don't understand what I'm talking about. But do you? A lot more is coming. Kubwa na kuja. Sindio? But where are you from? I'm Cameroonian. But why do you have a Nigerian accent? Okay, I've lived in Nigeria for like 2 years. So I'm a typical, I've also lived in almost 15 African countries. You're a typical? Cameroonian. I'm a typical Cameroonian. Don't mind me, my voice will change if I become nervous. Do you live in Resambu? No, I live around Kawa West, but I've lived in Resambu for 6 months. I've been in Kenya for 3 years, yes. But do you know when you're going to Kawa West, you must pass by Resambu. But do you know why we live in Resambu? Tell me. Because there are so many everything. There are so many universities there. Yeah, and everything. They available. Have beautiful ladies available. Hey, they are so beautiful. They have everything what we're looking for. But it depends what you are. We also live in Resambu because you know family. Family and like and the Nigerians we like living together because. We take care of each other. Like if I have a problem right now, a Nigerian will save me. You see, so we are family. We don't like to live and far from each other because you can have enter a situation where you might need a brother to help you at night and you won't have one. So we like living together. Okay, is she your wife? Hey, we need to make a million in bao. Okay, wanakuita aje mami? Oh, kwa majina najulikana kama Lucy Kibbs. Na mimi ni content creator. Na leo nimesema ni come through kwa historia ya Wambo. So nimedecide nikuje ni visit Wambo na nione venye anaendelea. At least na niweze kumsupport kwa kile kidogo ambacho niko nacho. Yeah. But if there people who don't know you, for me I know you, and some people do know you. What's your name? What's your Nigerian name first? My name is Mark. That's my real name. My name is Mark. But they call you and Kenyan. I'm the owner of Kenya vs Food. If you check me on YouTube, you see Kenya vs Food. I'm Breaking Bad 254. The name Breaking Bad 254 comes from the movie Breaking Bad itself. Yeah. So those who have watched Breaking Bad, you know who I am. I have not watched Breaking Bad. Stephen, you watched Breaking Bad? You should watch Breaking Bad. It has how many seasons? 5 series and season 1, 2, 3, 4, 5. Alas, he died without enjoying his money. But I'm enjoying my money while I'm living. So I'm the opposite of him. So who was your favorite character there? It's Kyla White. Kyla White. You know her. She's my wife. Afi Kisi wife. You have a Kisi wife? Check my YouTube channel. She's pregnant. She'll give birth very soon. I should name her Nicholas. She also pregnant. Akona mimba. Mimba kubwa. So guys, kwa wale amjui, we are here to Wambo on Twitter. Kama mimi kama rafiki yake, he's also Wambo's friend. Then Lucy is a content. Lucy is a content creator. Aliniapproach akaniambia kama tukuja naye, so nikaona ni vizuri tukam sisi wote. So that's because Wambo is going to cook for us, yeah? Oh, wow. Yeah. She can cook. Oh. Okay. Wow, I've never eaten food from any Kenyan lady apart from my wife. This apart my first from time. Your Kisi wife, yeah. This will be my first time. You know, for Wambo, there is a food called chapodondo. Can you say that? Chapodondo. Chapodondo. Chapati. Chapati dondo. Yeah, chapati dondo. Chapati dondo. Yeah. For me, I know that's her favorite meal, according to me. So I'm interested to know what she's going to cook today. Are you? Yeah, I'm also interested to know if she cooks very well. I might then employ her. As? I do Kenya vs Food. You know, and I always, and I'm also a chef. Yeah.
I can also partnership with her to maybe even she can come once in a while, show her cooking skills, you know, no one knows. Yeah. Okay. Lucy, now agenda ni gani? Mbona ukasema nisikuache nikikuja huko? Wow, na mimi nime decide ni come kwa sababu hii story ya Wambo iliniguza sana personally, sababu nimepitia mengi, nimeteseka pia mimi. At last year nilipitia a lot na nikafika mahali hata nikakosa pesa ya kwenda hosi. So wakati niliona yale Wambo anapitia yaliniguza, nikafeel ni poa, hata kama sina huo uwezo mkubwa, the little I have ni share na yeye, kwa sababu pia mimi Mungu amenikumbuka, amenikumbuka, ameniponya na yale yote nilikuwa napitia. That's why nika decide nikuje nimsupport. Okay. Yeah. I can see our man. Sorry. Are we safe here? Yes, we are. Ah, because when I came to Kenya, they told me some place not to visit. I know there is a guy, he has a channel. He does some content about snatching phones. You know that? I cannot snatch my phone. I visited places in this Africa that Kenya is kidogo. Kenya ni kidogo. I'm just so keen to be and I know what I'm doing, and I'm always and I know my way out. Breaking always succeeds. I can see you have something good here. Yeah, pizza. Uh-huh. By the way, this is what I always eat every time. And by the way, Kenya food is good, but I love eating pizza, KFC, or stuff like that. So I also brought this to Manzwa Kibera. Mm-hmm. We have an. This is a milkshake, KFC, and some pizza to give Wambo. Yeah. You wanna surprise her? I wanna surprise her? Yeah. I saw her last video with you. Hey, she was crying. When she was crying, I also I almost cried. But I'm a man, I cannot cry. I say okay, let me come and support her. Let me come and give the little I have with her. You know, sharing is giving. The Bible says, show love to others in their time of need. So I'm a Christian. Also came to show some love to her, to see her condition, how she's doing, and to also hear some of the story. Okay. Yeah. So when did you first know Wambo? Okay, I've been hearing Wambo when I came to Kenya is 3 years ago. I've been hearing from in web material. Munga Eve has been interviewing Wambo a lot of times. I'm also a fan. I've been watching Wambo's video, but the first encounter with Wambo was when she got married. Yeah, when she got married. Then she came to Kenya. Yeah, Kenya versus food. And she even performed in my video. I've done a video for her. She ate fruit crocodile. And she was win 100k. But she didn't win. So if you go and check Wambo eats full crocodile, you see her there. That's a video. And the price was 100k. Did she win? For the winner. She didn't win. Could you win? Three crocodiles. A full crocodile. Just one. One to finish. How long? For 30 minutes. For 30 minutes? Yeah, 30 That's minutes. That's impossible, bro. Oh, I think I can give you snails to eat. Snails? Are you kidding me? People eat snails. Can you eat a snail? Hey, no. People eat snails. No, it's you only so, who can eat that. Yeah, by the way, in my country, you know, and where you come from, you know, you come from West Africa. Yeah, West Africa, we always have an. Hey, mtoto. Kwa nini? Usichukue mtoto kwa video. So, people always have this. Except human being. Okay. I think it's time now we go to see what Wambo is cooking for us, yeah? Wow. Okay, sour. Maybe you have something 20. To say? Okay, I'm just saying, and I really loved your initiative of coming to let the world know about Wambo, her condition, and you're doing a very good job. I just discovered your channel last week. I discovered she was trending. I said, okay, hey, let me come and see Nicholas Kiyoko, see what he's doing, and you're doing a very good job. Yeah, a lot more is coming. Kubwa nakuja. Kubwa? Kubwa nakuja. I'll put that in my music. Ah. I have a music coming. Wow. Yeah. At your feature. So, you're doing a very good job, bro. But you know you guys have money. Do you? Okay. Do you have money? Do you have money? Are you rich? Okay. And the definition of richness is when you can enjoy the money you have. Oh. You know, Breaking Bad enjoys money. Other people enjoy this money. That's who I am. Okay. I think we should go now, yeah? For those who know what I'm saying. This is Kibera. Biggest storm in Africa. Yeah. Is it? Second biggest. Oh. Yeah. Wow. Wambo. Watch your head.
uchunge steam. So guys, wamba wamaliza kupika ugali, iko hapa kando, ni moto sana, moto sana. Amepika isi ugali ni mlima, unajua wewe umepika mlima wewe. Ai. Sasa kumbe hata umejua. Itaisha. Hii. Ai, lazima niache kiporo. Kama unajua. Acha nichukue salad eh. Oh, hii ni ile salad ya bishop. Eh, hey, imagine ndio. Leo ndio unaifunga. Shika hivi, wewe unapiga advert ya bure wewe. Oh. Hey, shika hivi. So, ile kitu imenibamba ni hizi. Orenge. Hiyo ni tamu. Alafu ni mingi. Zingine ziko wapi? Zingine. Bravo, zingine ziko wapi? Hey, there are so many guys. Ziko ndani ya bag nyingine hapo. Ama mambo ya picha. Eh? Mambo ya picha. Ziko wapi? Ndio hizi hapa chini. Oh, ndio hizi hapa chini. Hey, there are so many. Zimenje. Look at this guys. The legs. Our house is cell phone. She's cooking a chicken feet. Chicken? Chicken feet. Virenge. Imagine how many chickens are this. These are, they are dead chicken. Wambo, hizi ni ngapi? Ni pizza ngapi hizi? Gani zo? Hizi ni ngapi? Ah, nini, hiyo ni so. As in, ni pizza ngapi? Sijui, but... ni mia hizi? Hizo ni mia? Hata si mia, hii I think ilikuwa 70. Hii ni kidogo ilikuwa 50. Hii ni 70. Na hii na nyingine iko hapa mingi ni 70 pia. Virenge. Wambo ngoja kidogo niko na swali because the last time I checked uliniambia that your favorite meal ni chapodondo. Kumeendaje ukaamua kutupikia virenge? Jana the whole day nimekula chapodondo. I sitaki kuiona leo na macho. So mbona ukaamua kutupikia hivi dogo? Like wageni upikiwa hivi? Eh, this is my favorite. Pia. Eh, napenda. Oh, si ngoja uone venda rarua. Si uko hapa Kioko ama unatoka? Na nitoke nienda wapi? Chezi kula wewe. Mimi nazikulanga most, siwezi kaa wiki mbili kama sijakula mara 4 5. Hizi na chapodondo zinapelekananga hivi kwa tumbo wangu. Sengine hata ni sengine. Kastaki kukula. Na baingi hizi na chapo na soda kale kambao kamwala. Na sasa hebu ni contest kujua msee akiwa ghetto like even niko na so moja naweza survive siku mzima nayo. Eh, hadi unaweza kula fish. Na mia? Fish ni 30 bob. Kama mimi niko na salad, niko na unga na niko na mia. Nanunua samaki mbili ya 30-30. Hiyo ni 60. Nyanya mbao na kitunguu mbao. Nasema, I'm talking about siku mzima kutoka asubuhi mpaka jioni. Unaweza survive na 100. Samaki mbili uwezi maliza samaki mbili. Si hapo hujaweka breakfast. Mimi sikulagi breakfast. Kiporo yangu inakuaga breakfast. Oh, ile ugali mabaki usiku? Mimi ukulaga tu hivyo. Na nikuulize Wambo. Like umesema unaweza survive na 100 siku mzima. Na hiyo ni kwa msiamezo ya huku ama una like una manager aje? Si nimekuambia kuna samaki ya 30-30 inatosha na hivi kutoka hapa hadi hapa. Samaki mzima. But kanatosha na hivi ka size. So mbili, moja ni ya lunch. Si unajaza bado supu, moja ni ya lunch, moja ni ya supper. But mimi nakatanga katikati. So usiku nikikula pia sometimes nakulanga na kaushaga hizi na mafuta hizi orenge. Hivyo tu na nikiwa na 20 bob. Kama niko na 50 ni buy orenge ya 50 na ni buy soda ya 50. Sasa sijakula sapa. Sijakula sapa sujibu. Ushakula. Alafu kwisha. Imagine hata ya 100 bado unaweza kula bado katakata za kuku. Unajua katakata? Kata ile ya kuna kawa karatasi alafu unafinya unakulia hapo kwa kona. Hapana, wewe ni mshamba. Hapana, si ndio? Angalia wewe. Kata. No, ngoja. Unaona hii pepa? Oh, ya kuku. Hiyo ni gani? Zingine hapo. Unaona hizo ma skins, ma backs, hizo zote. Unazikatakata. Si wewe, si unaenda una buy zikiwa zimepakiwa. Oh, mimi nilikuwa nasema. Imefika hapa. 50 bob. Ngoja, oh mimi nilikuwa nasema karara. Unajua karara? Karara ni. Unakatiwa chapo? Chafua. Chafua sasa. Lakini sasa hiyo unaikulikiwa kwa pepa. Iyo. Alafu kia kwa hapa, usikie. Unaifinya, unaikulia hapa kwa kona. Iyo ni sinakua saa 10. Sa unafinya. Saa 9 saa 10. Eh? Saa 9 saa 10 kama umeboeka. Oh. Unatuma na kambao hapa. Inakuanga ya mbao hapa ya 10. Hadi ya chwani ni kibao. Mambu ushi kula pizza? Ati? Ushi kula pizza.
labda mayai. Acha niseme tu pizza basi. Pizza. Labda mayai ile Rolex. Unajua Rolex? Chapo moja na mayai mbili unaziweka kwa sufuria. Chapo moja na mayai mbili. Mayai boil. Mayai mbichi. Unachukua salad una na sufuria unaweka. Unaika mayai. Ina si unapika kama normal. Hii inaitwa? Si unapika ile mnaitangaje watu wa dosi? Sijui sana. Mnaitanga ai sana. Wanaitanga. Wanaitanga. Wadosi. Usiniage kwa hiyo ligia wadosi. Sawa, wadosi sijui anaitaga aje. So unaingiza kwa sufuria unaiweka. Unafaa kuweka nini sasa? Nini? Lazima ikuwe brown kidogo. Unaona ni white bado. Oh. Mimi utaka brown fulani. So unachukua mayai na salad unaziweka kwa sufuria. Mayai ikiwa kama ijashikana, unachukua chapo na pigilia. Alafu unaongeza salad. Eh, hey, hiyo ndio pizza yetu. Unaweza rembesha na nyanya. Hiyo ndio chapo Rolex. Kabisa. Chakula imeiva. Nataka kupakulia wageni wangu. Misi mgeni. Oh, kuna mwenyeji mmoja. The other visitor. Yeah, we have. Okay. Have you been here before? This is my first time. Eh. And she has been cooking and she has not tasted. Who? From beginning. No. I mean, the food is perfect. It's bad manners. Wow. It's bad manners to taste when you are cooking. You because the food might be small. Will you test? No, I never. You tested. The soup. I you tested the more than soup. Five times. Wow. You know, we have the footage. We range it. How do you call them in your country? We shouldn't remember. You? We shouldn't remember. Is that a word? That's my language. That's my language now. Breaking bad. Ah. It's like. Ngoja hapa tunashangi mkono nilikwambia germs zina exist hospital. Germs zina exist hospital. Wow, excuse me. She said wow. We should not wash our hands. Yeah, kwa nini? The germs are not aware. I said in the ghetto we don't wash. We don't wash our hands. Tuko wengi kuna dada pale. Sio kama mnamuona. Will you wash yours, Kioko? I have to. Yeah, okay. I have to. The goodness of this one you can but I have something called tamar. I feel like eating now. Hey, right? Yeah, yeah, yeah. Okay. Hey, but it looks delicious. Hey. Yes, nice. But will you eat it? I'm overserved. You're overserved. Hey. Yeah. Will you eat the nails? Yeah, yeah, yeah. Nails. Yes, you eat everything. I'll show you, bro. Yeah. You told me you eat snails. Okay, I eat snails. For us we eat this. Cat. Horse, dog. Donkey, zote. You eat horse, it's expensive. I watched my other video in African Vest Food, how to cook dog meat. Dog meat? Dog meat. Dog, like? Dog. Real dog. Anakulanga dog. Here we eat njaro. Here we eat njaro. You know njaro? Say njaro. Njaro. Kula njaro. Kula njaro. We kula njaro. Okay. So, wow. Me, I eat in the safuria, by the way. This is okay, this is for me. And Kyoko. Kyoko, this we have directors. Director. Directors. Thank you. And we also have fans around. Wambu toshe mkono, I can ask you. Let's wash our hands. You know the goodness of this one, you can serve. But here, I was trying to... Aye! Wana vinyo gari nakatwa? Director. Ni Nairobi. Hivo. Toi. Sipangwingwi. Atupangwingwi. Tunajipanganga si wenyewe. Imetosha. Najua. Huku. Ni mlima. Ni kila mtu sasa na Mungu wake. Mambo. Hapa ni huku kwetu. Sasa unajua saa nyingine waizi wanakujanga Kioko usiku. Kama hujakula hivi, mnataka kuangaishana na muizi. But ukiwa umekula hivi, haki ya Mungu unamgota. Sielewi. By the way, sielewi unamaanisha nini? Huko hawezi kuja sana na usiku. Lazima uko umekula vizuri. Yaani umekula food lab. Lazima umekula fit yani. Ndio akikuta hapa kinaelewekea hapo nje. Unamgota. Wewe tuoshe mkono acha story nyingi. Nini? Sikunawishi unakula hivyo? Sisi kula hivyo. But usizoe kunawa kwangu. But this one you know Breaking Bad. Wacha kuchoma pia. Choma pia. Wow, wash him fast. Okay. You see Breaking Bad, I'm the mzee. Bazu. You don't have white hair. But there's one here. Sign of an... This is how we hit these things, eh? Yes. The director, are you ready? How to eat virenge chicken feet? Yes, how to eat. That's enough. Wow. Directors. But this is for Kenyeji. This is for Kenyeji or for broilers? For Kenyeji or for broilers? Kenyeji, they don't sell these ones. Okay. Wow.
Okay, let me start. we're not praying. we're not praying. Okay, guys, let's pray. I'm following him. Ah. Okay, pray. Okay, guys, let's pray. Wachilia kuku chini. Breaking Bad, put that chicken down. Okay. Excuse me. Coronavirus or Micron variant. Thank you, Father, for the food. Thank you for everything, Father. Thank you for the visitors that have come here today. May you bless them. Give us our hope. Give us our blessing. God protect us. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Oh, thank you. Sasa, nilikuwa nawaeleza. Nani? Situkula hii. Mimi nakula gapi? So you eat and from the sufuria. The plate is too small for me. Unakula na sufuria? Unapata director? You bite the whole piece. Where it works. You like that. Okay, Wambo, hey. Nimeshiba. But this is very nice. This is very nice. But our forefather used to eat this during the First World War and Second World War. Sindio. Here we eat because we live Vietnam way. But then there's always food which is better than the other one. You believe in that? Yes. The best. This is like halfway of eating chicken. Yeah. No, we're eating chicken but actually. Yeah. Any food that is cheap, it's not as delicious as what which is more expensive. Imagine here fish, it starts from 30 bob. Okay. And fish is a very nutritious meal. Okay. Chicken also. Okay. Yeah. Also you guys, you guys keep talking. I'm eating the eighth one. Mm-hmm. Look at me. And meat starts from 30 shillings. Meat. Yeah, nyama. Nyama. Nyama ya. Cut your video. Cut your video. Kwani? You should go try your part kwa video. So, Wambu. I brought something. Okay. I'm not saying the food is not delicious. It's delicious. Mm. But I brought something which is expensive more than the food. Yeah. But we pray and our government, the government of Africa and Kenya are large. Mm-hmm. Kenya and Africa are large. One day, this one will be expensive more than what I brought. So I brought pizza. Pizza? Yes. Unajua pizza? Now I'll not eat this one. Ah, kwa nini? I can't eat here when this is shocking. Now this one I have to cover it. Aye? Safuria, safuria, safuria. Kindly pass the pizza. It's not yours. But it's in my house, so I'm pizza the one. KFC. Can you eat KFC? We eat this first. No, this one I'll eat in the middle of the night. Middle of the night. Here we have thugs, they come. So you have to be strong. Full. Full every time you are umeshiba. You have to be full kisunzi. Yeah. Be full everywhere. Yeah, so when they come here, you beat them properly. Ah. Yeah. So, I was trying to tell you guys I'm not going to eat those legs anymore because you just showed me pizza. Can pizza. You kindly pass that? No soda. Wambu, I brought pizza. No soda. Pizza soda. And KFC. Okay, on the way, I don't even this remember. This is pizza. Must be the pizza in must be the pizza for delivery. That is English. Pizza in must be the pizza. Hey, I love pizza. Wow. Your favorite. No Coca-Cola. Hey. Sungoje. Mkono ni chafu. Tulia. Mkono ni chafu ambo. Nikwambia uchafu kwa simu. Kula bila jasho. Soda. I love pizza. What? Soda ni kubwa. I love pizza. We call it Madiaba. Okay, weka hapa tukule basi. Madiaba. Weka hapa tukule wote. Ni kula ni. Weka hapa tukule. Lazima nikikula kile kitu mnakula na spend hivyo mimi. She's saying you won't eat this. Won't eat it. Yeah. We brought for. Okay. It's not trade by butter.
we brought for her this, she gave us this. This also KFC. Mayo. I love pig. I love chicken. There's chicken and chicken. Real chicken. This is chicken. This is now chicken. This is now virenje. Today I will. Wake up kwa meza basi kule pole pole mambo. But so at last, hii wacha ikaya. Ficha wait. Hapana. Eh, ficha wait kidogo. Ah. Mambo na choma. Ah, kioko. Patane mbele. Sasa angalia kamera basi. Nice. Kwani uje kula pizza? Nisha ikula but napenda. Sorry, but nimekawia kabla nikule. Sema kama ule mtu nimekawia. Nimekawia wadau. Nini? Chukua hiyo. I was trying to ask her with respect to the maternity and stuff. Does it have any the nutrients? Have you been educated about eating chicken feet? Or is it your first time? It's my first time, but I think they are okay. Yeah, okay. Yeah, they are okay. The baby is dancing. Yeah, of course. The baby, the child will be like Usain Bolt. Will walk. Give her the pizza. Yeah, pizza. Let me give the child the pizza to neutralize the chicken feet. Thank you. We have Kips. Oh, thank you, thank Kips you. College, not Kips College. Lucy Kips. Yeah. Kenyans, my director. Thank you, thank you. Directors to know me or Kunyuma. So, and the directors watch us eat. When we finish, you cut the video. Give them this. The manager will die. There's another one. No, this is yours. Just take it. No, I know. Wow. The manager. This is a very good flavor. The other director doesn't eat. Sure. Wow. By the way, I've done a lot of videos. Sean, take this. Let me take it for Sean. Okay. Why are you closing me? In the cake. In the cake. This is a cake. It was really nice. They are the best. In my country, I wouldn't say Kenya is more than Cameroon, but Kenya is doing well. Kenya is doing well. No, Kenya is doing well. I won't say than Cameroon. There are other aspects. Kenya is doing bad. Than Cameroon. But my country, I love my country. Than Cameroon. It's just that. Say that. Kenya is doing better than Cameroon. Yes. Kenya is doing better than Cameroon. Perfect. But when it comes to the aspect of people who think. No, we think. You're Niako, mami. Spangwingwi. Pangwingwi. Miss Jatosha Migu. Wambo. Can you eat not a KFC? KFC and Ugali. KFC. KFC. Bekele hapa. KFC. Ama ni yako peke yako. Ni naye mnataka kuniletea kila kitu mmoja mmekula. Mnaletea vitu alafu mnaacha mmekula zote. Sasa ndabaki na nini? Basi tukoni hata hiyo shopping mmeletea wale mkule. Basi kuna shopping eh? Ndio hii hapa kwa kitanda. Oh. Kuna hii ndio ile pale. Bedhe lope mtu amenibariki na shopping ndio hapa. Ingine? Eh ndio hii. Na kuna chukua sasa hiyo. Achana na hiyo pia. Ngoja kidogo. Mimi weka chini ya bed. Kuna ngine Lucy ameleta pia. Wa. Aki watu mmesema 3 months. Lucy mpatie. Unaweza toa kitu moja hii represent hizo zingine ama useme zile vitu namletea. Okay. You talk okay. Yeah. Acha kushikia. I hold it. Sasa thank you. Kuna janito ya man. So, mi nime decide kubariki Wambo na vitu katha. Hii ni tissue. Tatumia kwa miezi katha. Nime mletea some idomi. Wambo, unajua unapenda hizi vitu sana. Mm-hmm. Kuna unga katha. Na kuna unga za ngano. I think you should be receiving them. Mm-hmm. Yes. Hata ni... I'm the middleman. Middleman. Wa Songa. Thank you. So Wambo nadhani hizi zitakushikilia kwa siku kadhaa. Thank you so much. Mhm. Wow. God bless you. Hey, amen. Wambo, after this you open it. Skari ndio hii. But this one I can eat for breakfast. All of them. Thank you. Nicholas, I think after this open it's okay now with all this and gifts and stuffs. Thank you, Mama. Welcome. So, you very well. Yeah, ni mingi. So, at least zitakushikilia kwa siku kadhaa. Hata si siku wiki mbili. Mungu akusaidie na Mungu akam through.
hizi shinda uko nazo ati upati cha kukula manini na zifike mwisho. So mbarikiwe sana, ubarikiwe sana na Mungu akufungulie milango. So guys, na nyinyi pia mbarikiwe. Mnaweza na msubscribe na mshikilie Wambo sana sana. Namba yake ilipeanwa hapo na Kioko. So mshikilie 705-33-1180. Okay. Ndio number. I know it well. Mtumie kakitu hata yeye afurahie. Ndio maisha yake at least iweze kubadilika. Na please muingie kwa YouTube TV. Muni promote pia mimi msub ya Lucy Kibs TV. Msubscribe, mtaona content zenye nimeweka na nina hope hata mimi nitakuwa baraka kwa wengi. Mbarikiwe sana mkisubscribe. By the way, not the chicken, the chicken legs. it's yummy, it's nice, but I'm just the nails. It's like I saw it biting my own nails. You know, let me show you something. When okay. You're eating this, you don't look at it. You just take it this way, okay. Then you put it in your mouth. Let's go. This way. Guys, I'm cleaning the table. Memaliza. Meshiba. Yeah. You're not eating anymore. It's soft. It's soft like Hey guys, mbona hii box mzito hivyo? This box is so heavy, guys. Na vile nimekula pizza na ulafi. Yeah. Whoa, shit, it's nothing. Wait. Guys, nini? Kumbe kuna nyingine. Wait. Ambo. Ali. Wait, guys, kindly let's talk later. It's double double wambo. Go to wambo. I thought I had written all of it. Yeah, you see? The top layer and the down layer. That's pizza hot dog. Now a different flavor. Mm. Yes. Hot dog. Mungu akubariki. Mungu akubariki. That's it. That means? God bless you. Amen. Wow, I'm going to go to the 15. One line. But I am going to go to the when marathon. I'm going to go to the afternoon. I'm going to go to the chef. I'm going to go to chef. Osaidi anasema. Imagine my German wanaenda kula hizo vitu. Nafikiri. Lakini unajua nilisikia kusema kwa na German si rahisi. Imagine najua ki German. Tuongeleshe basi. Na usitutusi. Good. Okay. Kioko you miss one question. Guys. Guten Morgen. Yeah, let me ask her. Guten Morgen. Hmm? Mnasema aje? Wa Germany? Ajo juu lakini tutane Bayern Munich, ha? Hmm? Ha? Bayern Munich. Whatever. Not Munich. Ambo ni kulile. Berlin. Wasa unauliza channel yako iko wapi? Do you have a channel by the way? Honestly, kwenye nilikuwa nataka kufungua channel, kulikuwa na mashindano fulani sikuwa napenda. Sasa nikawaachia wenye walikuwa naja YouTube wajisaidie tu na. So una plan za YouTube? Wacha wajifurahishe huko. Hauna plan za YouTube because wasema nasema ufungue channel watakusupport. Kama watu wanataka mimi naweza fungua by the way, mimi sina shida. So wewe unataka kufungua personal unataka kufungua channel? Mimi seti personally nimesema the last time I tried opening YouTube, kulikuwa ni kama marathon. Si marathon, ushaona ni kama kuna 50-50 hivi. Yaani nika unakatisia wasema hali. So nikachorea story ya YouTube, nikasema acha wajibambe. Bashari anafungua. Anafungua. Okay. So guys, from my side, this is Kenya versus Food. Breaking Bad 254. Tell them to subscribe to your channel. By the way, and I have my goal. Oh, to cool, eh? In Kenya versus Food. Can you eat this? Yeah, pizza. I think that one is good for breakfast. Sindio Wambo. By the way, in my channel, I always say something. Caribbean customer. Utapata chakula ya bure na pesa ya bure. Yes. You see, I'm learning Swahili. That's the motto of Kenyan versus Food. Utapata chakula ya bure na pesa ya bure. Caribbean customer. Yes. It's customer. Customer. Zote. Say customer. Customer. No, in French. Customer. I'm using the French tonation. Oh. Customer. Customer. Costume. Customer. Kwa video nimechoma, nimegula. Na nikula mtu. Life is for the, tutapumzika kwa kaburi. Life is for the living, eh? Tutapumzika kwa kaburi. Okay. From my side guys, nimekula, nimeshiba. Nimefeel sana kukula hizo miguza. How do you call this? Orenge.
Orenge. Virenje. Virenje. Virenje chicken feet. Stop that Steve zinatanga jina akikamba. Breaking Bad. Stop that Virenje. Oh, kwetu zinatonga malata. Malata. Moja, hii moja ni ilata. Mingi? Vilata. Malata. Malata. Alafu alafu unazina na kikamba sasa. Ambale. Ni anena cha ukweli kana ni enjoy. Hivi. Tupatane machako sambale. Naachilia mdomo hivi eh? Hebu niulize nakula nini na kikamba? Hawa ni ya malata. Eh, hivyo. Umefeel? Na niulize. Ngoja malata nye. Kwa nini ndio malata? Hapana ujisema vizuri. Mwendete malata. Mwendete kwenda huko. Thank you so much guys for watching. Remember to tune. Wewe unanitukana ukiwa kwangu? Sija kutukana. Naweza kuweka ngumi utapika hizo vitu zote umekula? Ati? Aye. Naweza kupiga ngumi. Mimi? Kai, mimi kana izana na wa Kenya. Sasa wewe? Thank you so much guys for watching. Make sure you subscribe to Kenya versus Food. Kenya versus Food on YouTube. Pata pesa ya bure. Karibia karibia customer. Karibia karibia customer, karibia karibia customer. Utapata chakula ya bure ya pesa ya bure. At the same time, make sure you subscribe to Lucy Kips. Waonyeshe Lucy Kips. Ni mwenye ameleta shopping kubwa sana. Make sure you subscribe to our YouTube channel and pia to subscribe to JR TV. Niko na kitu kuambia Kenyans. Kenyans, thank you so much for standing with me. Aki asanteni sana manze. Nilikuwa pabaya, ni venye siku anataka kuambia. Unaona? But unajua vitu zingine huwezi ficha Kioko. Honestly, vitu zingine huwezi ficha. Nilikuwa pabaya na umenitoa kwa hiyo shimo. Wewe na Kenyans. So first appreciation nataka kupatia Nicholas Kioko guys. Nicholas Kioko, honestly, nimepatana naye two times, three times. But honestly, naweza andika whole book vitu zenye nimepata through yeye. Unaona? Then guys, aki mmenitoa pabaya, aki nilikuwa pabaya. Wenye wote mlikam through, thanks so much. God bless. God bless. Sana, sana, sana. Lucy Kibbs, thanks. God bless. Aku bless. Sana, sana. Next year time kama hii, utakuwa na 100k followers. Na mko, thanks, thanks. Na mko karibu sana, mkuje tushereke, tukimbarikiwa. Mkuje tushereke pamoja. Makosa. Ala, ni style moja basic kabisa. Tunamalizia. Okay. Your final remarks. Okay, and my final remarks, I'm happy for Nicholas Kioko, the channel. You are doing a very good job, bro. You are doing a full team, Skylar White, Rani J, Tusabi, Mugu TV tip, everybody. So I give it to you. Thank you so much, my brother. God bless you so, so much. And you buy a Ferrari. Yo, Kioko!